wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kila siku asubuhi tunakusogezea dondoo za magazeti ya kimichezo ambazo zimetufikia hapa mezani kwetu, na siku ya leo Disemba 26, 2022 Jumatano, tukianza na gazeti la Wamachinga Sport. Lenyeo linaanza na kusema Enoki Inonga asaini mkataba mpya Simba Sport Club. Pizzo ni waibuluza Mbeya City 2-1 Sokoine. Wananchi no Faisal no problem. Yanga Sport Club yadhihirisha ukubwa ya ichapa Azam 3-2. Bwana, hili ni gazeti la Wamachinga Sport, lakini pia tukija kuangazia gazeti la Mwanahabari Michezo, lenyewe linaanza na kusema beki kisiki Simba asaini mkataba mpya mpaka 2025. Azamu wameloa wachezea mabao 3-2 kwa Mkapa. Kagera Sugar watoshana nguvu na Geita Goldi Kaitaba. Bwana, hili ni gazeti la Mwanahabari Michezo, lakini pia tukija kuangazia gazeti la Champion, lenyewe linaanza na kusema jeuli ya pesa. Mabosi washusha mbadala wa Faisal. Ni raia wa Togo, fundi wa mashuti amekusanya tuzo za kiungo bora. Saido aanza mikwala Simba, Mgunda amtuliza. No fei no problem Yanga. Striker Mgana akaribia kutua Simba. Kigogo TFF Feitoto amekulupuka kuaga Yanga. Bwana, hili ni gazeti la Champion siku ya leo, lakini pia tukija kuangazia gazeti la Sporti, Laisi ZFF aijia juu TFF. Yanga ya mkomalia Feitoto imeisha hiyo. Messi aafiki ukubwa wake PSG. Mgunda aiofia KMC. Bodi ya ligi ya jivunia mafanikio. Bwana, hili ni gazeti la za Sport, lakini pia tukija kuangazia gazeti la michezo Nipashe siku ya leo, lenyewe linaanza na kusema Feitoto Yanga kwa zidi kunoga. Bwana, hili ni gazeti la michezo, lenyewe la michezo Nipashe linamzungumzia Feitoto, lakini pia linasema Simba ya mfunga Inonga hadi 2025. Azam FC yafunguka Sporti nayo gili katika yasema. Bwana, hili ni gazeti la michezo, lakini pia naweza nikasema nimefikia tamati magazeti ya hii leo, lakini pia nikumbushe tu make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.